Amoswati ya mkuru wa sewodi ya tabaka, konsepta moseti, nigeso kirie, asokoro isia, sanduku asamatika mange, konsepta uibono oligetie, nyareko baka kuligega siye yo, nigobona ako tebabuna, nigo ya nyareko baka ya kumokonya, sorobo tiruwabe ni margoba ya lirumo likito Kelvin Onderi, niga kutumanya unemirimu, nemirimu. Konsepta moseti shemnu musubati yomo, kuru wa sewodi ya tabaka, ebunge ya South Mugirango, Uyigwe sokirie asokoro chisanduku ichichabanto kubati mkirikuru wa subi kubwense wakubikuru ororo. Samba lieta ni wankuruku, konsepta, mosetishem. Biasara, we chisanduku ichigatokoro si igata baka. Itali igata baka na achakiriti, kona achakiti kuruwa lia tabaka, tauni. Karu ororo nga achalindi igata baka, kachakibi ya neko kere na alikiri. Ega si yu konsepte ni gagote banga ya moko ino mono. Aguna anda asanya rekuli kabanto ao ao. Asega si yabo, muna mono mona matuka yega. Muna chigasi kiobisi, chanyari rekobora. Na chakite korosia, ngaligi jibundi, na chile chika chakorosia senge njo. Ega si yu chaka yu kunye nyare. Kuikanaye o developu chigasi. Higo bono nchina chakite. Ngagenderera ngachaka nifundi yemo ngagenderera chikabayibere paka bono mbwade chibundi sana Joel ndiki basodi nilikuwa napaka rangi nilikuwa kuzunika lakini siku hizi naye nikuja hapa madhani ananisaidia hapa at least siku hizi naye napata venye nita venye nani venye naendelea na maisha yangu siku hizi naona siku hizi naye at least niko sawa sionenga kwenye kembene kasi kwa hiyo fundi Lakini rende naboko kora mune biasara kawaida. Eko kira tu ukura ramika mono, e biasara vila vine biasara. Ndiro konyora chikastoma, ndiro utali konyora. Wono higo, teba muna, uko ikubobe muna kakire roti nyore ti kastoma. Ndi babo konyora, wali muna basani bani bambuli konsepta wanae. Toliko wabu asichi sanduku kovero, bata ye chinechi pao. Echineji vao toko unganisa, kero mwanda vee kirume na vero lakini ni kawaida. Lazima kila mtu ataenda hapa. Ni kasi ingia. Na andinero na venga muna kasi ndeyo nsilimo kwa soma mwakora. Nigo honi kapa seba nyareko semigwa. Utachole kasi, nigasi, nigasi. Kiba inyolire ya magoko, banyare koba bako yekora. Kasi yoyote nyewe, uwezi sema ati nimbaya. Kazi yoyote bora unapata pesa. Alenge kwa yake lakini rende asenge nje gasi ne gasi nkaratiganya kore aseli tanga nikapisaro kunyole kwa lakini rende kulingana nika na kazi kazi ni kazi sasa nikaamua nikaanza kutengeneza sasa niko sawa. Ngikulipotele kwa sebu ngia soto mugirango e wodi ya tabaka eta ya TV Kevin Onderi.